Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa channel yetu pendwa ya Ndindi Channel. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Marefa takribani 9 wa ligi ya Championship, ligi ngazi daraja ya kwanza, wamefungiwa kujihusisha na masuala ya michezo kwa takribani mwaka mmoja ndani na nje ya Tanzania. Marefa hao wamefungiwa mara baada ya kuona mwenendo mbovu wa uchezeshaji katika ligi daraja la kwanza iliyomalizika hivi punde. Marefa hao wamefuatiliwa zaidi na TFF pamoja na bodi ya marefa chini ya kamati ya mwenyekiti Nasser Hamdun. Wamejiridhisha kwa tafiti walizozifanya na kuamua kuwafungia marefa hao kwa takribani mwaka mmoja kujihusisha na masuala ya michezo. Inaelezwa ya kuwa marefa hao wamekuwa wakiboronga baadhi ya mechi na kutoa matokeo ya kutatanisha, hali iliyopelekea vilabu vingi kulalamika kutokana na uchezeshaji mbovu wa marefa hao. Lakini taarifa za ndani zinaeleza chanzo kikubwa kilichochangia marefa hao kufungiwa ndani ya mwaka mmoja kujihusisha na masuala ya michezo kwa ngazi ya TFF ni kudai stake zao za misimu 2.5 walizokuwa wakidai TFF, malimbikizo ya muda mrefu ya pesa zao ambazo wamekuwa wakichezesha bila kulipwa. Marefa hao walikuwa wanadai madai ya muda mrefu na TFF pahali pa kuwalipa. Wao waliamua kuwafungia na kusema kwa nini wanatoka hadharani na kutangaza mbele ya waandishi wa habari ya kuwa wanaidai TFF, hali ya kuwa TFF walikuwa na uwezo wa kuwalipa kimya kimya pasi na wao kwenda kutangaza kwenye vyombo vya habari. Marefa hao wamekutana na adhabu hiyo ambayo haiwastahili. Unadai haki yako na unafungiwa. TFF imekuwa inatumia madaraka yake kwa nguvu kunyanyasa na kuonea marefari wengi zaidi. Ikumbukwe siku chache zilizopita marefari wa kike ambao wanachezesha ligi kuu ya wanawake Tanzania NBC Premier League walilalamika ya kuwa nao hawakulipwa pesa zao kwa misimu 2.5 mfululizo, hali iliyopelekea sintofahamu kwa baadhi ya wadau na wapenzi wa michezo nchini Tanzania. Hii leo imetoka taarifa ya kufungiwa kwa mwaka mmoja marefa takribani 9 kujihusisha na masuala ya michezo ndani na nje ya Tanzania. Kudai haki zao imejenga uadui. Rais Wallace Karia, Nasser Hamdun pamoja na katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidau wamehusika katika kuwanyonga na kuwasokomezea kifungoni marefa hao 9 kujihusisha na masuala ya michezo ambayo yanahusishwa na TFF. Ligi yoyote ambayo imeandaliwa na TFF, marefa hao hawaruhusiwi kujihusisha kabisa na michezo hiyo ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Hiyo inakuja mara baada ya kudai haki yao. TFF, Rais Wallace Karia anajisahau na kuona ya kwamba anastahili kusimamia mpira kwa haki na kanuni na uweledi, hali ambayo inampotezea sifa kuelekea uchaguzi mkuu unaofuata Agosti pale jijini Tanga. Karia amekuwa ni mtu wa kufanya makosa ya mwendelezo hivi karibuni, hali inayoshtua wengi na kuamini ya kuwa uwezo wake wa kiuongozi umeishia hapo alipofikia. Tunamheshimu kwa mengi mazuri aliyofanya, lakini kwa hapa alipofikia inatosha na anapaswa kuondoka vizuri. Mshairi mmoja alisema, dansa mzuri ni yule mwenye kujua wakati sahihi wa kuondoka stejini, na sio kung'ang'ania stejini mpaka watu wakuchoke na wakurushie makopo. Wallace Karia, ni wakati wako wa kujiudhuru na kuamua kuachia watu wenye hari na damu changa ya kuongoza mpira wa miguu. Inatosha na tuseme asante kwa pale ulipotufikisha.